wanasheme ji, wanasheme ji. Niambie wanasheme ji. Jana, ulimuona mwanaume jana, Surrender Page. Jana ulimuona Manara, Mlimani City. Nazungumzia habari ya taifa, sizungumzia habari ya mpira. Tumzungumzia Manara, kati tunamzungumzia bwana Hamza. Unakuwa unashangaza, tunazungumzia taifa. Kwa hiyo huku kwenye mpira sio taifa, si ndio? Sasa mpira na tunazungumzia jambo la hatari. Vijana kama Hamza, unajua kwa ngapi kwenye nchi? Unajua kitu gani kilimsibu mpaka jana akaenda kusimama pale Zaenda? Na kuuliza habari ya Hamza, unazungumzia habari ya Manara. Ushamtaficha yule bwana Hamza ndio amefika kwenye biashara yako pale Kinondoni na zima pancha. Katoa mambo yake kama yale atakafanya. Wewe usikoshalisha wewe. Ndio mwalishia mzaa watu ungeanza kumua kama polisi hajafika. Bwana Shemeji. Yaani hata masiala bwana, mimi nakuuliza unamuona Hamza? Hamza Toladi, mimi nina raha ya Manara kuja Yanga. Hata bwana mheshimiwa Rasa aliendaga Chadema lakini. Mheshimiwa Membe aliendanga EFT. Lazaro Nyalandu aliendanga Chadema. Tunazungumzia taifa, sizungumzia habari hizo za mpira Manara kutoka Simba kuja Yanga. Mpira ni siasa na siasa ni mpira. Na ndio maana hata ukienda BASATA hivi vyote vinasajiliwa na KOZOTA. Au uelewe bodi ya filamu. Shemeji. Mimi nataka nikueleze sasa mpira. Mpira ni siasa, unalijua hilo wewe? Nisikilize basi shemeji. Manara tumemtuma, akimaliza kazi yake anarudi. Unanielewa? Wewe una akili. Sisi ndo tulikuwa tumemtuma kule kwa sababu Manara ni mtoto wa jangwani. Maneno yenu wewe ndio watu kisanga uwanjani tunawapiga 3, tunawapiga 5. Hayo maneno tu. Uwanjani mko tofauti. Shemeji. Manara tumemtuma Manara huyo. Shemeji sikiliza basi. Wewe sema hivyo kanya energy za moo huyo tumemtuma, nielewe. Tumemtuma, tumemgia kreti za moo karibia peti 12 kanywa. Tuna wasemaji watatu. Hey. Umenisikia? Wasemaji watatu. Ukigeuka huku Nugaz. Ukigeuka huku Bumbuli. Ukigeuka huku Manara. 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 Yaani msimu ujao. Unakuelekea unaniuzi hapo nitakutukana. Unaniuzi. Hapa nikwambie tu unaniuzi kuitajia Manara hapo nitakutukana. Hapa nikwambie tu kweli. Unatukana vipi sasa wakati yani Manara yani anatupa raha? Yaani unaniuzi. Eh? Nataka kusalenda pale kituo cha polisi nikasema wewe una undugu na bwana Hamza. Mimi sina tabu kwenda kituo chochote cha polisi kusema kwamba wewe ndio ulimtuma Hamza jana. Nisikize unaniuzi. Basi usiku mwema. Usiku mwema. Eh, wewe ukiendelea mimi sio kazi bwana kwenda kituo cha polisi kusema bwana yule Hamza ni underground. Mwenyewe Masa yule hapa huyu. Na ulipofanana naye ukai kwenye nchi maisha yako tunaishia jela. Haya basi usiku mwema. Tuzungumzie habari ya taifa, tunazungumzia habari ya mpira. Manara nani? Mwambie moke. Unasikia?